Hawa. Mimi nitaanza na mambo ya ID. Unasikia saa hii ID yenye iko ya serikali ya William Samoei Ruto ni ID yenye ya picha ya William Samoei. Sio picha yako, picha ya William Samoei Ruto. Hiyo ndio Kenya yenye mlikuwa na zaka. Simulisema si uchawi ni maombi. Ruto ametoa ID ya picha yake. Na bado mnasema ati Raila Odinga abacheka Kalonzo Musyoka in 2027. Mwenye alitoa hiyo mada ati Kalonzo wache Raila mulo, awache Raila wache Kalonzo 2027, shame on you. I think maybe we ni mgeni Kenya. Maybe hauku kwa 2022. Ile tulikuwa na kila kitu. Hadi sasa hii umeamuka asubuhi. Umepiga Kalonzo kura, unarudi kwa nyumba. Ati breaking news, president ya Kenya 2027 Kalonzo Musyoka. Ndoto ya mchana. Ndio William Samoei Ruto aende nyumbani. Ruto anataka hesabu. Ruto anataka hesabu. Na sio hesabu rahisi, ni hesabu times 4. Yo, kama 2022 tulikuwa tumejipanga, Ruto akatuibia. So tuambie atasa tuchukue Kalonzo Musyoka tuweke ndio Raila Odinga a support. Raila ata support Kalonzo aje na yeye mwenyewe ajapata. Ana kama for example mahali Kalonzo huko ati Raila ku support, Raila mwenyewe ajapata, baba atakuwa na kili kweli. Raila Amolo Odinga ukisupport Kalonzo 2027. Je, sisi kama ofisi yako wewe ati tumepiga kura unarudi kwa nyuma ndem. ati unangoja kwa TV Kalonzo Musyoka president. Bana hiyo ni uongo. Nataka kuambia mkama mwenye ametoka hapa. Alisema ati watakuwa na kila kitu. Ati wani wachawi watakuwa na kila kitu. Bwana saa hii wenye tunaogopa na uchawi Kenya mzima ni wa Kisii. Ukweli ndio iko. Mchawi Kenya mzima ni Mkisii. Wakama sikiliza, hakuna uchawi Ukambani. Hakuna uchawi Ukambani. Na ingekuwa ni uchawi, saa hii Kalonzo Musyoka angekuwa president ya Kenya. Ingekuwa ni uchawi, Raila Amolo Odinga angekuwa president ya hii Kenya. Ingekuwa ni maombi, Raila Amolo Odinga angekuwa president ya hii Kenya. Tuliomba, tukakesa, tukaongea na Mungu direct, tukaibiwa. Tukaongea na waganga, tukaongea na wachawi, waganga wote, tukaibiwa. Nini tujafanya? Ndio tuambie, ukuje tuambie ati sisi ni mafansi wa Kalonzo Musyoka, tutakuja na uchawi. Sisi tumekuja na uchawi mpaka maombi tukaibiwa. Next tutakuja na Raila Amolo Odinga, baba Agwambo. Ndio to win in 2027. Kitu ya kwanza, Raila Amolo Odinga usiogope damu. Raila Amolo Odinga jacom. Hii kitu sio kupea, hii kitu ni kuchukua. Hakuna kitu nakuja rahisi. Raila Amolo Odinga, baba, kwa strong. Na tuko nyuma yako. Na train watu. Tafuta ole dama ole kina.